Yo, kama kawaida, it's your boy Fizzo na wanangu hapa. Kama unavyotuona, niko na Max, niko na Yoya, tuko mtaa Holland, Den Haag. Tumetoka Brussels kufanya show na sasa tumeingia Holland. Samedi tuko na show wanapaita magorofani, au sio? Hiyo siku itakuwa ni siku ya kukata mti na nini na mpini. Hapana, na shoka na mpini, au sio mwanangu? Kama unavyoona, tunaomba watu waje mapema, sio ile kipindi kile unakuja, afu mtu anakuja anaanza kusema oh sijui nini na nini, mmepiga nyimbo tatu. Ah, sasa hizi ni full album tatu, album tatu, yani album yangu, album ya Max, album ya Yoya, au sio? Kwa hiyo itakuwa, au unasemaje? Unasemaje mpango mzima kama kawaida, yani usiogope kabisa, tuko nao pamoja kama kawaida. Tupo Holland hapa. Sio na kama tupo Holland mtoni. Pande za magorofani pale ni Sunday itakuwa Jumamosi. Ya Jumamosi Sunday. Yaani mtu kama ajui Kiingereza aseme vipi? Ataongea taki China ina nani? Aseme Saturday. Yaani kama mtu yajui kama jujui tumfundishe tumwambie Saturday. Eh. Pande zile pale za magorofani yani. Au unasemaje wewe? Ni kweli kabisa, itakuwa ni full kufunika pale magorofani Den Haag, Holland kwa Belgium, watu wana mfano Belgium. Sasa pale mafuniko zaidi yale ya Belgium, nyimbo nyingi sana, watu waje mapema tufanye show ya kufa mtu. Au sio? Kwanza mimi nafurahi kuwaonani, nafurahi sana sana. Unajua muziki umetufikisha bali leo, muziki umetufikisha wapi? Umetufikisha Den Haag, umetufikisha mtaani. Au sio mwanangu? Kwa hiyo inaonekana kwamba muziki wa kwetu unaanza kupanda. Kwa hiyo na nyinyi ambao tunawaita wa supporters, nyinyi wa fans wetu, sababu sisi tuna heshima kwenu. Nyinyi tupo hapa sababu yenu. Sisi ni mastaa leo sababu yenu, nyinyi mafans. Au sio? Kuna wengine wanamwona Timas kwenye kiona mbali au Yoya, sasa hivi tuko nao live hapa. Hiyo siku ya Samedi, Samedi Den Haag. Tupo ndani ya Den Haag leo, tuko kwa Mabilo hapa, au sio? Na ambaye atakuwa DJ wetu, tuko na wakina Kiyoyo, tuko na wakina Pablo Sam ambao wametupokea fresh. Kwa hiyo Samedi kiingilio ni Euro 15 tu. Pesa ndogo sana. Pesa ndogo, nafahamu pesa ndogo. Hapo labda sijui, lakini najua ni pesa ndogo. Yes. Kwa hiyo tunaomba support yenu nyinyi mafans. Kama mtu anaishi Europe asikose kuja kuona show yetu kwa sababu ni karibu. Tunaombeni tafadhali, mje mtupandishe na sisi, mwe proud kuwa na wasanii wa kwenu, au sio? Kwa hiyo kitu talento. Ah, kitu ambacho tunachukua muhimu sana kupenda vya kwao. Au sio? Hususan wanajeshi ndio hapa tunatushatimba. Yaani hapa tuko kwa sababu yenu. Unajua tena mboni nini? Watu nasikia wanapokuwa wanalalamika sana eti show nyingi wanatoka wanapata, sijui muda inapokuwa muda mchache, watu wanapokuwa aina wajaishiwa ile hamu, au sio? Ah, inatokea na muda ambao watu wanakuja wamekawia. Sasa sisi tuna promise kitu kimoja. Watu waje mapema na vile vile tunawakamulia mpaka saa 12 asubuhi. Yaani ngoma mpaka kokoliko. Bwana weekend. Ile ya kijeshi jeshi, si unajua kile baadaye, au sio? Yeah. Nyimbo zote ambazo tunataka tutakamua, nyimbo ambazo tutawafurahisha, tutarudia. Tuko hapa kwa ajili yao hapa Den Haag. Tumetembea biometa nyingi sana mpaka kufika hapa kwa ajili yao. Sasa wasituangushi. Kwa hiyo msituangushi, msituangushi. Yeah. Samedi tuko wote. Yeah. Kiingilio ni Euro 15. Fulu mzuka, kutakufa mtu siku hiyo, au sio? Hayo ni makamuzi, tukafoe bana. Peace. Tuko pamoja, Samedi. One love. I'll see you. Pablo. Oh, yes.